Sema, mimi naomba inchi yangu. Toeni hii sheria mmeweka ya mashoga kuwa na haki ya ushoga Kenya. Hii inchi ni ya Mungu, na msipoitoa bado Mungu atawapiga tu. Sababu hiyo madhibau si ya Mungu, ushoga si ya Mungu. Kenya umekuwa pinako ya injili miaka yote. Wacha hizi vituko, na mko na president ambaye ameokoka. High Excellency ameokoka. Deputy President ameokoka. Second Lady ameokoka. Hiyo barabara Kenya unapitia, unadhihaki Mungu aliyekuinulia hata viongozi waliookoka. Angalieni, mnapigwa kuliko nchi yoyote East Africa. Kwa sababu mmeanza vituko, mnanajisi madhibau ya Mungu. Na madhibau ya Mungu itakasirika, itapiga watoto wake. Wewe muulize Eli. Eli alipochafua madhibau ya Mungu, watoto wake walikufa siku ngapi? Kenya, rudi kwa barabara ya Mungu. Rudi kwa barabara ya Mungu. Toeni hizo sheria mmeziweka. Angalia Rwanda ilisema ushoga ikanyagi huko. Uganda ilisema ushoga ikanyagi huko. Tanzania ilisema ushoga ikanyagi huko. Sudan haina. Wewe ukasema wacha ushoga ikae hapo. Sababu unaenda barabara ya Amerika. It is okay. Lakini Amerika inapigwa na mafuriko, na unapigwa na mafuriko. Kinachoingia kwa babako wa kiroho uliyemfuata kimekukamata wewe Kenya. Yale yanayopiga mataifa ambao wamekataa Mungu ndio yanakupiga. Usidhiaki madhibau ya Mungu wako aliyekuinua. Wabunge, ninawaambia mara hii ya nne, nendeni mtoe hiyo sheria. Vile mnavyopitisha sheria ya misaada ya chakula kwa waliokufa kwa haraka in one day, nendeni mvote, mtoe hiyo sheria kwenye sheria ya Kenya. Unajua siku moja Daudi alifanya makosa. Alipofanya makosa, Waisraeli walikufa 70,000. Daudi akaenda akamuuliza Mungu, nifanye nini? Mungu akamwambia, wewe ndio umekosea, nenda ukatoe sacrifice. Alipotoa sacrifice, kwanza akaona malaika ambaye alikuwa anaua watu, akamwambia, si uje uniue na jamii yangu, hawa watu hawajafanya makosa. Unaweza ukafanya makosa wewe kama governor, wale watu unaoongoza ndio watapigwa, sababu wewe ndio baba yao. Nikifanya makosa mimi, mutapigwa nyinyi. Na viongozi wa Kenya mmefanya makosa kuruhusu ushoga. Sasa vile ambavyo yanafanyika mataifa yaliyoruhusu ushoga, ndivyo yanafanyika kwetu. Tangu lini ukasikia kuna kimbunga imeingia East Africa ama hata Afrika? Ushawahi kusikia hiyo? Hakuna, tangu mbingu kuumbwa. Sasa zinapiga Amerika ambao haina haja na Mungu, zinahama huko, zinakuja huko. Mataifa yanayoabudu mali yao, na inawapiga na haiishi. Inaisha nyingine baada ya miezi minane, nyingine inawapiga. Inapiga California, inapiga sijui wapi, inapiga Texas. Naongea ukweli. Inapiga tu, inaporomosha nyumba zao. Unawasikia wakiwa wanaongea kizungu ndani ya maji. Oh, we are drowning, you know, please bring the helicopters. Mimi, nani anaishi ngambo? Kwani huwa mnaishi vipi? Mtu nyumba imebebwa pamoja na kila kitu, na wanaenda kuokoa mbwa ndani ya maji, na wanatangaza, the dog was saved. CNN, the dog was saved. Na wanayonyesha kwa TV vile the dog was saved. Jamani, si wangeonyesha vile watu wanapona hapa badala ya kuonyesha vile the dog is saved. Mpaka matanga,
mtangazaji anasikia kutoka na machozi, oh please, I pity the doll, she's very beautiful. Kwani nyinyi mnaishi vipi huko ngambo? They call them babies. Africa, arise. Africa, arise. Africa. Kitambo waite babies. Sisi tunazaa real babies. Imefanyika Amerika, inafanyika Nairobi kwa uzito. Angalia Dubai. Angalia Brazil. Brazil walifanya maandamano ya kusherekea shetani kwao. Kuna mtu anajua hiyo? Brazil ilifanya national celebration for the devil. God was watching, and he told them, you will drown alive, I'll kill you watching. Sababu pale kuna mnara wa Christ kubwa kuliko yote ni Brazil. The best in football, Brazil. Alafu unakuja unafanya maandamano barabarani. Kenya, learn from your friends. Angalia kile ambacho kimefanyika Brazil. Magari yanaogelea. Magari. Land Cruiser. Paka parliament. Mungu akiamua kupiga mtu siku ngapi? Hahitaji kuandika notice, na uwezi kumwambia Mungu you cannot come. Wewe nenda umuulize yule mtu alijenga ile inaitwa nini, ile meli ilizama siku moja. Titanic, alisema hata Mungu hawezi kuizamisha. Aliyeumba mbingu na nchi, wewe umezaliwa juzi, uko na miaka 52, ndio unaitwa engineer ukatengeneza kitu, umepata ulimwengu ikiwa yenyewe, unakuja kumwambia Mungu haiwezekani. He will teach you, he will bring you to class 1. That was not even a class 2. Class gapi? I believe it was nursery, baby class. A ba ba cha cha da. Now, turudi. Now, Wafilisti wamechukua sanduku la agano na wakapeleka kwao, na ni viongozi wao wamepeleka. Baba yako akichukua madhibau ya uganga akachimba nyumbani, mutapigwa, na mutapigwa mkifuatana. Jambo ambalo nilitaka kufundisha ni kwamba wanaambiwa tengenezeni panya ngapi kwa ajili ya wale panya ambao wameleta hii ugonjwa. Unaweza kufikiria uko na mende kwa nyumba, na kumbe hii mende imeleta roho ya umasikini, na kunguni imeleta roho ya umasikini, na kuna mende mmoja tu mjeuri ambaye ameleta roho ya talaka. Na ubiri kitu kigumu lakini ni rahisi. Na wewe unafikiria huyu ni panya, na si panya, ilileta tiuma, wanakufa na wanakufa na wanakufa na wanakufa, mpaka wakasema jameni tufanye nini, ni sanduku la agano. Wanaambiwa hata hao panya wameletwa na hii sanduku la agano. Kumbukeni yule mchai wa Gambosh anasema akona chura zake, wakilia anajua mvua ya kuja, akona simba yake. We unaona ni simba ama unaona ni ndoto? Kumbe akona simba akituma inaenda kuua mtu. Amen. Panya inaoleta tiuma, na kunguni, ikiwa kunguni na kukula, panya hakukuli na kunguni na kukula, kunguni ikikukula italeta nini? So sisi tunapambana na kutibu. Ng'oa macho, ng'oa titi, ng'oa tumbo, ng'oa intestine. Utang'olewa mpaka lini? The best way is to attack the altar and attack the spirit. Madhabahu
ukipiga madhabahu, ile roho inakosa nguvu. Ezekiel anatumia madhabahu ya Yesu Kristo ndio watu wapone. Ukipiga hiyo madhabahu ya Ezekiel ameisha. Tupige madhabahu ya wachawi na madhabahu ya waganga na madhabahu ya warogi. Inchi ipone, taifa lipone, watu wapone, sote tukombolewe. Everything is spiritual. Ukiona kwanyesha mvua imeletwa. You know, God called the sun to shine during the day and the moon to shine during the night and other stars. And we are created in the image of who? God. In the likeness of who? So we have godliness in us. When we obey his commands, tutamwambia mvua tulia huko, wacha kuleta uharibifu. Uliambiwa unyeshe utuletee mazao, haukuambiwa utuangamize. Kumbuka Mungu alimwambia Noa, mvua yaja ya kuua watu. Noa akaambia watu, mvua yaja ya kuua watu, wakasema punguza ulevi mzee. Na unajua hata ile ya jana, yule binti akiongea, kuna watu waliokuwa kwa TV wanasema yani pasaje kila anachezea watu akili, eti huyo binti ameleta mvua. Siku ile mke wako atakamatwa mbavu zake, na badala ya kupona hospitalini ni mbavu zinangolewa moja baada ya nyingine, utajua ulimwengu wa kiroho iko na nguvu. Unaweza ukaota ndoto moja moja tu kwamba kitu kimekupiga kichwa, ndoto moja tu, siku ngapi akili haifanyi kazi? Spiritual attacks require spiritual counter attack. And that is why we need spiritual power. Sasa wachungaji, tunahitaji nguvu za kiroho. Ili wewe ukienda Meru, unalinda Meru kiroho. Huyu akienda Arusha, anatunza Arusha kiroho. Yule akienda Dar es Salaam, anatunza Dar es Salaam. Yule wa Kongo, anatunza Kongo. Yule wa Mombasa, anatunza. Kila mmoja na nafasi yake ya kiroho. Mordekai anamwambia Esther, umepewa hiyo nafasi kwa sababu, arise Esther, tutakufa. Ulimwengu wa Babiloni imepanga kutuua. Esther, usijione mwanamke. Waisraeli watachinjwa wote. Usifikirie unapendwa. Sheria ni kwamba Waisraeli wote, Wayahudi, hata mke wa mfalme ni Myahudi. Esther, Esther akasema, na turudi kwa madhabahu yetu, tufunge siku ngapi? Na madhabahu ya Mungu inuke Kenya. Madhabahu ya Mungu inuke Kenya kuliko madhabahu ya ushoga na uchawi na uganga. Madhabahu ya Mungu inuke Tanzania. Madhabahu ya Mungu inuke Kongo. Madhabahu ya Mungu iamuke Uganda. Madhabahu ya Mungu iamuke Amerika, Australia, Canada, Japan. Arise Jesus, arise Master, arise in the world, arise, arise. Mutambe Yesu makofi mazuri. Kuzaliwe Esther wengine watakao sema hakuna familia yangu itakufa.
Ndugu zangu wawe wazuri wawe wabaya, nimewasimamia, kuna mmoja atakufa in the name of Jesus. Ninayo madhibao ya Yesu. Arise mama, arise baba, arise young man.